It's a beautiful day. Woo! Hello, what's up, beautiful people? I hope you are doing fantastic. Welcome and welcome back to the Bulls family. Guys, I am super excited. You know why? You know why? So I'm here with one, the one and only. Guys, you already know. The baddest female, youngest comedian in the 254. Give it up for Maureen Actress! Yes! Yeah! Oh my god! I'm so happy to see you again. No, I love this girl so much. So, the last time we did a very crazy prank, and people really loved it. It was traumatic. But that's what I'm saying. How about to ambient Maureen and feel as you? How did you feel? Maybe I didn't see it coming, so I don't know how I felt. Yeah. Like, a lot of things were happening at the same time. Yes. It was a lot. Anyway, guys, nimemuita tena. But this time round, we are doing something different. Yes. So, Sony is coming, guys. She's on her way coming. Mm-hmm. And we are planning to prank her. What are we doing? Guys, we are doing a prank. And this is so crazy. Ali mentioned it to me to come brainstorm. And I was like, this is the perfect prank. Yes. Yeah. You all know I'm the queen of pranks in this street of YouTube. I'm the queen of comedy. So to make a drama plus comedy, and guys, this is going to be amazing. I hope Sita Cheka, because this is so funny. This is gonna be funny. Yeah. So what we're pretending that we do illegal business. Yes. And this illegal business is tunawanga watu tutupate pesa. We transfer our bodies. Yes. Mm. We cut a manure. Kama hii masikio in 1500. Hii maniro ni 2,000. Yes. Mm. Kama haina ikiwa na makamasi, it's very expensive. Dina emwe. Yo, where's your phone? Hizo tunauziaga wazungu. It's going to be funny. I hope to check. Yes. So that's what we're going to do. We're doing illegal business. Like, we kill people and sell the parts of the body to earn money. That's what we are doing to Carol. So I can't wait. I can't wait to see her reaction, guys. Yeah, see you on the other side. See you on the other side. There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. Crystal. Ishosh ni kali. Sana. Mbona niko nimeka ile privacy? It's dark. Yeah, why? It's dark. See, privacy, what do you mean why? Oh, sorry. See, it's privacy. Sorry, Mama Kayla. Do I need to explain myself? No, why? Toka kwa klabu. Hey, I was hungry. Mm-hmm. Like, even though made you. Kama u makirafu, ni kio muda tayi guwaga. Yeah? What do you mean? By the way, una joke. Maybe una joke, sawa? Nini? Nilikuambia magoti karatasi ya black. What do you mean kichwa? Kichwa tunatupanga nini kwa hiyo mtu ya gedhorai?
mtu asikiangi. Tashindanga hivi kila time nika naimba wimbo. Ha. Nasumbua. Sana. Mishiba, thank you. Ah, watu usumbua nilikuambia tu. Hawajafika bado. Oh, mtu wa nini? Sasa. Kuniko na haraka. Sio mkono. Mimi si mtu wangu. Hebu angalia M-Pesa. Nakwambia angalia na utoke kwa klabu kama huu. Angalia M-Pesa weke mafuta. Tuwato arasi ogoku. Paka sahi ya jui. Ati. Mwata ni kwambe, hii deal yangu kienda wrong. Tajua jui. 2 million. Hiyo ni pesa mingi sana. 2 million. Hiyo ni pesa mingi sana. Hiyo ni pesa mingi sana. Usicheze na hiyo. Kama udako adi yako uradhimu rege. Kaishi ogoi kako. Jui. Relax, relax, mrembo. Kai, man, 2 million. Koi! Koi! Hiyo ni pesa, usiachilie hiyo pesa. Na last time karibu ile 5 million. Hey. Oh. Nini yo? Manzi nilikuwa niachalea nini, Manzi TX. Okay, guys. Maureen. Ili biz wewe. Ona? Ona? Maureen. Nini? Masikio unaweka kwa pick up, ni nini mbaya na wewe? Kai. Maureen. Simanzi, msera tumia hata make deal yangu ilini yake. Niambi nini naendelea busy for real? Masikio ni ya nini? Dore, aki guys. Nini ni mbaya? Hebu cheki. Hata damu hajapanguka. Kai! Ni kitu. Ni nini wewe? Ni nini? Kai. Kai, nini wewe? Kai! So relax. Kai. Nitakwambia sasa nitakwambia kama huyo. Maureen atajua ajui. Hizi ni vitu zitafanya tushikwe hizi vitu. Kwa kama watu wanguzi siongoje. Siongoje. What's going on? Wanataka matiti zingine? Kai. Lia upangwe sio tu. Upangwe sio tu. Nimekuleta huko sio tu. Kuna mtu ana kichwa. Kai. Na nilikwambia kama uni modo wa wana. Okay. Modo wa wana. Akipiga hiyo simu tena. Pale nikiata hiyo do, yeye naeka chini. Akie simu niambie nini niende. Yeye naeka chini. Chini. Guys, chini. Nani dore akitafa nini naendelea akiwi. Okay, relax. Ubaya yako inafika ndio hii. Si utulie sasa ndio. Nini ni manzi unasumbua? Mbona ukiongea tena? Eh, utakuwa ni ngori. Kazi gani? Nitakwambia si utulie kwanza. Tulie kwanza. Nini? Kwenye mwisi panguzi zo damu we kamau ni nini mbaya? Kamau neke, neke uraji yongo do ureza kame neke ni nini sasa? Azi? Mwala isi kujui pati. Mwala ziko misi? Gai, matitingine kwa... Gai! Hello? Matitingine tunatua wapi sahi? Matitingine tunatua wapi sahi? Wallahi Maureen wazi ni panyo. Maureen! Unataka matiti ya kalabu wewe ni bro. Uu ni bro sila mani. Hello? Kati wadani wa... Angonia usena, anasumbua sana. Madore wati gani? Anasumbua. Please. Hello? Kati! Matiti ingine ya kama kwa. Kati wadani wa... Wee maeta! Wulaya! Aki wallahi ni wallahi na Mungu niko na dia aki wallahi Maureen unajua siuka hapo wewe unataka matiti zako ziende aki wallahi unataka tufanya nini nimesema nyamaze corporate sawa soli unasikia corporate guy we losing 2 million fanya ma video hapo unapata 2 million unaweza pata 2 million matiti moja ni 1m 1m funo hiyo matiti
kimori na kitafadha kiko. Afunue huyu ama tuchukue mtoto. Twende na ma. Nikatasika leje mnataka. Nimejigonga juu ujinga yako. Kama huyu kimori. Kwani mliko dark skin ama brown skin? Na unasumbua kaka hapa. Tukate hii shingo. Shut up. Hey. Don't talk. Utaki mtu amenyonyesha? Uko na bahati sana wewe. Shut up. Uko na bahati. Hey. Kai. Sawa. Uwe Mungu. Ufala atakana dili yende. Ataki tena mtu amenyonyesha. Nini hizo? Kwanza toka kwa ati ataki? Ataki mtu amenyonyesha huyu sasa hivi. Ateneke? Wallahi Mori unaweza nifanyia hivyo wallahi. Nimeweza una behave hivyo. Si tukuingiza kwa hii deal. Unataka hebu konyo. Uko na mtu uko na matiti hajanyonyesha? Si dream. Mtu aki wallahi Mori unaweza nifanyia. Tukaa chini. Eh. Toki dere aki. Wallahi mwezi nifanyia. Ate chini. Miromo. Ai. Miromo. Toko ruteno. Wewe unataka kuuza ama unataka deal? Hey. Unataka deal? Mistaki. Sasa yuko na do, hauna do, si una do? Aniaki niachilini tu please. Uende wapi? Niende home aki mtoi wangu, Morina. Mtoi wako dini? Morina uliniambia tunakuja kodoria kushuka, sasa ni mambo gani shwali? Ni mambo gani sana? Ndio tafadhali shtuka. Wewe na baadhi unyamaze. You're losing a 2 million deal here. Morina songa na yeye. Naongea na nini? Please. Morina, ki please guys. Aki wallahi sitaambia mtu kuna kitu nimeona Dorea, I swear. Nenda kwambia nani? Ni unataka sasa? Nenda kwambia. Please. Unataka kwambia nani? Siwezi ambia. Unataka kwambia nani? Unataka kwambia nani, si ndio? Unataka kwambia nani? Jaribu. Try. Aki Dorea, hiyo ni mimi. Unataka wapi? Please nifungulie ni mlango niende. Unataka kusema? Wallahi siwezi. Wallahi. Wallahi tukiluzio pesa. Aki uliuzio pesa. Sasa kutubenda kutuanika Nairobi gossip. Aki nifungulie ni try. Morin. Kachi songe tu na hiyo. Sukai chini. Sukai si atukuuzi sukai chini. Wani nataka chini lakini. Wani kai kidogo ni utaona macho. Acha panguza. Na macho. Morin, aki please naomba waambie nifungulie mlango. Nifungulie ni mlango baada. Mimi ni wewe. Mimi ni kule mlango. Mimi ni Dorea, please, aki tafadhali, si mnesa ni hurumi. Wee, watu mamumi, huko. Si mnesa masi ambi. Turugiria Baru, otwale ya kanyari. Sino nambi. Aki, dona wa show. Maureen, so unge na Dorea kia nifungule mlango niende home. Sasa mwana mbacheka shuali. Maunge na nifungule. Unadha ni tulacheka ni, unadha ni kupata baresi ya modogo. Ndaisi. Aki wallahi Mungu aki sifa ni Dorea. Si nimewambia kisitaambia mtu yeyote tafadhali. Nifungulie ni tu mlango wa goo. Wapeleke kanyaa. Wewe na Baru. Ni prank. It's a prank. Prank ya? Yeah? It's a prank. Hey, what do you feel? How did Nikki? Ni prank. Ni nini sasa? Hatuwezi guza hiyo matiti. Kai hebu mchukue. Ah, jamani.
We. Analia for real? Tulia, relax. Come tell people. Si come tell her, niache for real. Ay, ay. Siri prank. Ah, nina nina ya mjongi prank. Uwe unajua watu kuda kwa nure ni prank. Say hi to people. Corona. Hello. Come back to me, wasi. Yo, guys. Hey, Nikubaya. Let me tell you guys, Nikubaya. Just know, when you come to Doria's house, when you come to the Bulls Family Channel, hey, it has to go that down. That was so funny. It has to that go down. That was so funny. What? Let me tell you guys. Kumalizai video kama tujacheka. Mahuri kama ureki. Karo. Yeah. But that's traumatizing sana. Guys, we have videos. Acha tumuongeleshe. We have videos of dead people. Karo ameona akashtuka, you know. Anyway, thank you so much, guys, for keeping us company. Until next time, we have to end this video here and say, bye. The queen of pranks.